Kwanza nawashukuru sana sana our neighbors around wale ambaye mmefanya hii harusi ya ndugu yangu Mwange kuwa successive, kukimbia pale na pale kuhakikisha kila kitu iko kwa laini. Sasa kwa sababu mambo vile tunatarajia enda haraka, tunaomba tuwe watulivu, kila mtu mali yako achisikie uhuru na akae kwa tenti kule vile mmeonyeshwa, watu kila kutoka nyumbani, watu kutoka mbali mbali mali wameonyeshwa, hili ndio tupate kuambiwa vile hii mzee amekaa maisha yake mpaka dakika ya leo vile tunaenda kumpeleka kwa nyumba yake apumzike. Daniel Mwange ni ndugu yangu mkubwa, akisaliwa mimi nilikuwa sichasaliwa, nimemkuta amesaliwa. Na ni mtu alikuwa anapenda watu kulingana naye, alikuwa anaangalia kulingana na tabia yako. Ukimpeleka vile anakupeleka naye atakupeleka hivyo. Sikufiche. Kwa hivyo ndugu Daniel Mwange alichalibu kutusikilia kama familia sana. Hiyo ni kitu siwezi ficha na ninasema ukweli. Hata neighbors wote wako hapa wanaelewa hiyo maneno. Asanti ndugu. Uende mali, uisi mali mema peponi. Asante. Haya. Sasa kabla tuchaenda tena mbali, pastor wetu nafikiri ameingia hapa. Yule ambaye anaenda kutupatia neno la Mungu na kila kitu. Kwa hivyo familia yetu hapa nyumbani, naomba mtuonyeze heshima kwa wageni wetu kutoka mbali mbali. Msiche mukafuruge wageni mali wako. Tuonyeshe picha mzuri tafadhali.
anko ya marehemu, anko zake marehemu kutoka hapa nyumbani, na anti zake marehemu kama wapo, tafadhali muweze kuja kwa ajili ya kupigwa picha na pia kufanya maombi. Umwange alikumusanyo nomu ya, nomu unoye. Na andi kentale, tapu atenda mwamu. Iko tuwe kukwa na kome nele, iko tuwa na chile. Mtota veti mwotali kumilmo. Ika tuka mantu wakangingila balevi. Uyo to balevi na mwaji taba kanyabu, mwono mwono to. Na teme te se kasiade, nga teme no chok, tu chio. Umwange, tani musome. No talking to confidence. I say I got something to call. No talking more. I talk to us. I'm not getting my plan. Plan more. Not to call on the air. Not on the tour. Thank you. Was so good to go to the culture. Now, when the next about the right to more saka. Because more saka. Because to get to call. I'm not going to go on there. Now, toko manu buya ngoi gulego ngaka chiko bilede biamono ase okolero kuya tigankwa na ase kegusiye kiere buyaiga abangina rome maremu mbara balibons barubogi choncho ase to letene nango twins balibons twarubogi choncho tenena ngo twensi asetole. Asenge nchomua tenenire mwensi. Eyale kwa babu ya, toa kwevi cha mutua. Tutakutananga. Asante sana, naomba tuwape nafasi. Wataomba. Alafu, vile wanavyopigwa picha hivyo, mmoja wao aombe. Alafu tuende tuketi kwa sababu ya masaa. Ikangu tusabe. Umwanji nyasaye utoko ni ngambi amono na ndi mbi amono watu akile ko ayo mwinto mwange yo birokula tato mochenu enke yo mwako mwange watu anyabika sa mbokao unya kwa ko kulwa bale myobo nene kuno kulwa sa bande bali banyo mje na bunye na bona bana bayo baseni obakonye obale mmono ikira papo ato bondoku no borora sengi ko sidelia upano mwako obo bona ke musango ko gendrete twege nuru boto eru mpange yere buya sa Kristo motorio ito amen bia mono to sali utingo bia mono asenge choyogocha basi Yesu alituachia nini Yesu alituachia nini ninauliza ye Upendo alituachia niambie Upendo nini alituachia fanya nini ye Upendane wapendwa sisi kwa sisi fanya nini ye Upendane wapendwa sisi kwa sisi twende mbinguni Yesu alituachia nini Yesu alituachia nini ninauliza upendo alituachia niambie upendo alituachia fanya nini ye upendane wapendwa sisi kwa sisi fanya nini ye upendane wapendwa sisi kwa sisi twende mbinguni
aliacha pogo. Yesu alitamka upendo. Yesu alituachia nini niambie. Yesu alitamka upendo. Oh, oh, ni upendo. Yesu alituachia nini. Yesu alituachia nini niambie. Sania tulia jua nini. Afrika tulia jua nini. Selekali tulia jua nini. Tumekosa upendo. Tumekosa upendo. Tupendane ndugu tele kwa baba. Yesu akija tuenda wapi? Tarumbeta ya mwana itakapolia mara. Itakapo pambazuka. Nao wa haki majina ya itwa polo. Majina ya itwa polo niwepo. Wakati majina yatakapoitwa, wewe nami tunaomba kwamba tuweze kuwepo katika kile kitabu cha uzima. Bwana asifiwe. Naomba kumkaribisha MC mwenzangu. Asante sana. Asante sana tena sana my brother and co-MC Mr. Evans Ungwae. Mungu akubariki sana. Jamii ya mzee Daniel Mwange, marafiki, majirani wema, karibuni sana katika ibada hii ya mwisho, celebration of end of life for mzee Daniel Umwange Mosome. Kabla niendelee, ningependa kuwakumbusha tu kuwa tuko katika mitandao yote ya kijamii. Katika YouTube unaweza follow Eric Abuga, ama katika Facebook ukifollow Eric Abuga utakuwa unafuata mazishi haya Kenya kutoka hapa Bubasi Etora. Kentu Gyakabere, which is very important, the family could wish to follow this funeral while they are relaxed. That's why walileta mapaparazzi. That's why they contacted a service provider mwenye atakuwa anawapiga picha. Kindly allow them mourn with peace. Asante. Kwaya tuseme amen. Amen. Jambo la mwisho, mzee
was 72 years. Nataka tafadhali ukae unajua unafuatwa kuma I think I know for Creative TV sit like you are followed of the whole world. Karasa kuma I think ana matango koreteki uri mbuya mono. Taite ko irali bageri bono ndangeri abagandi baito we have a team of visitors Mzee had chikorera. Chikorera are those people who their daughters are married here or our daughters are married there. Koreras in English. Please kujeni mbele. Ningependa kwanza tuwasalimie hivi. Nasalimia watu tafadhali. Ukikaa hivyo bila mazoezi, your sugar levels might decrease. Thank you. God bless you. Ningeomba mmoja wenu aongee, atuongoze kwa maombi. Just a prayer. Nani atatuombea? Naambiwa hapa mama. Nisaidie mic moja kindly. Mama atatuongoza kwa maombi. Kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Baba yetu liye binguni, jina lako litukuswe. Ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama binguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku. Utusamee makosa yetu kama tunavyowasamea waliotukosea, usitutie katika kisawishi, walakini utuokoe. Salamu Maria, ma Bwana yunawe, umebarikiwa kati na Yesu msawa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombe sisi wakosefu, sasa na saa kufa kwetu. Atukuswe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuswe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuswe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na tuombe. Baba, katika jina Yesu Kristu, tunakuja kwako asubuhi ya leo tukiimba wimbo wa kushukrani. Mungu wetu, asanti kwa uhai bure. Mungu mwema, asanti hata kwa mtoto wetu ambaye amelala, Daniel Musome. Mungu wetu, tunaomba msamaha kwa kipekee. Mungu, kwa sababu tumelia, ni kwa sababu sisi ni binadamu. Lakini Mungu wetu, yale yote alitenda, tunakubali Mungu wetu. Mungu mwema, familia yake na kila mmoja twamweka mikononi mwetu ili tuweze kuombeana tupate kukubali, kwa sababu hata sisi tu mapitoni. Mungu mwema, uweze kulala kuweka roho yake pahali pema peponi, na sisi ambao tuko hai wakati utakapofika, ikiwa bado tutakuwa pamoja, tutaongozana na wale wamekufa, Mungu wetu, ili tupate kuoneshwa makao, Bwana wetu Yesu aliye na kutuirishia. Mungu, tuomba msamaha wa kipekee, ni kwa sababu tutakosa kazi yake, lakini tuajua kwamba kwa uwezo wake yote yawezekana. Mji huu twauweka mikononi mwako, na kwa sababu unajua sisi na kila mmoja wetu mahitaji yake, peana kulingana na mapenzi yako. Haya machache tuomba tukiamini katika Yesu Kristo. Amen. Thank you. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana, tuwasalute hivi wanapoenda kuketi. God bless you. Thank you very much. Asante. Tafadhali tuketi. Ningependa kuchukua hii nafasi niwaite cousins. All cousins. Cousins ba Daniel, Bache, and cousins two, akina Lynette, wakuje for a picture.
Thank you very much. Asante sana. Nangina tachabuanga akeno nyama gura elide. Tokonye chingaki. Awa ndo cousins. Ningependa wale wenye ni cousins. Wa the late. Wa songe mbele. Balibari ba cousins. Ba Daniel. Sukangu busio. Cousins cha Daniel. Songeni mbele. Cousins cha Daniel. Wa songe mbele. Asante. Tuwasalimie hivi wote. Tafadhali tubakuwa niga. Tuwasalimie. God bless you. Tafadhali enda mketi. Cousins wa watoto wa Dan. Songeni mbele. Cousins wa watoto wa Dan. Tusonge mbele. Asante sana. Thank you, cousins. To a salute hivi wote. God bless you and thank you so, so much for coming. Mungu awabariki sana. Ningependa kuita kwaya ya Ebate Church. Ebate, kujeni nafasi ni yenu. Lakini matumaini hayapo kabisa. Mesema nae siku kwa siku, bali hujafanikiwa. Mungu yupo, usihofu ndugu, waja wake awalinda vyema. Mungu yupo, usihofu ndugu, waja wake awalinda vyema. Umemweta Mungu wako, lakini matumaini hayapo kabisa. Mesema nae siku kwa siku, bali hujafanikiwa. Mungu yupo, usihofu ndugu, waja wake awalinda vyema. Usihofu ndugu, waja wake awalinda vyema. Sahau tuajisifu, kwamba tulivyo navyo ni mali yetu. Tumfanye Mungu wa kwanza maishani, nipo mengine yafuate baadaye. Lakini tuajisahau tuajisifu, kwamba tulivyo navyo ni mali yetu. Tumfanye Mungu wa kwanza maishani, nipo mengine yafuate baadaye. Umemweta Mungu wako, lakini matumaini hayapo kabisa. Mesema nae siku kwa siku, bali hujafanikiwa. Mungu yupo, usihofu ndugu, waja wake awalinda vyema. Mungu yupo, usihofu ndugu, waja wake awalinda vyema. Umemweta Mungu wako, lakini matumaini hayapo kabisa. Mesema nae siku kwa siku, bali hujafanikiwa. Mungu yupo, usihofu ndugu, waja wake awalinda vyema. Mungu yupo, usihofu ndugu, waja wake awalinda vyema. Sifu Bwana, umetamalaki Mungu wetu. Makerubi
serafi wanaimba wewe ni Mungu muweza yote lakini twajisahau twajisifu kwamba tulivyo navyo ni mali yetu tumfanye Mungu wa kwanza maishani ndipo mengine yafuate baadaye lakini twajisahau twajisifu kwamba tulivyo navyo ni mali yetu tumfanye Mungu wa kwanza maishani ndipo mengine yafuate baadaye umemwita Mungu wako lakini matumaini hayapo kabisa umesema naye siku kwa siku bali hujafanikiwa Mungu yupo usihofu ndugu waja wake awalinda vyema Mungu yupo usihofu ndugu waja wake awalinda vyema umemwita Mungu wako lakini matumaini hayapo kabisa umesema naye siku kwa siku bali hujafanikiwa Mungu yupo usihofu ndugu waja wake awalinda vyema Mungu yupo usihofu ndugu waja wake awalinda vyema umemwita Mungu wako lakini matumaini hayapo kabisa umesema naye siku kwa siku bali hujafanikiwa Mungu yupo usihofu ndugu waja wake awalinda vyema Mungu yupo usihofu ndugu waja wake awalinda vyema Amen, tuseme amen. Usihofu, wewe ndugu, Mungu yu karibu nawe. Thank you so, so much, Ebate Church Choir. It is in funerals like this where we learn. Ano, okumanya no enu mosonu, kora muna bagina uba mejita asinya sae, bagi ngirite sumat, this is the place. God bless you, nasae, abarende. Before I bring my brother, igonta etukurangiri baria barua abakobo mugaka kurunyaga enke especially nchungu mwens ka tafadhali moigwete mwano baganie sio rolite baira inumo maita sekiririkere kumuranchi byamono byamono se ba se kanisa ya SK kotwali ganiga ego mucho tanieri semejiane anengo akambya mono ane pasi aba semeji bane waliwaje kwakira mukoyone pole ono garure nyagenge ndaba koyoye Daniel saru situ mwanjoye eren sarume umwange abayubane ko batebi byamono se family mwa mwale nduna iso mokonye mokonya sa asabana wana wati gara na mamu minu. Sipesa di George, ayo manene, isi familie. Wano timpu wati mangana mangana kuwane, ganda ntebie elda, atebia. Asabe, lakini bako umonyera, bako ntega, kionye mamu kugucha, mua kuna barabu hibi, chaba kamu unaweza. Na waba ntebi rinkwa everali. Kabla uombe, wacha mama hele na kuji, ashiriki kwa hiyo picha. Asamarieta enkoro kubenzo ni okeno kioma. Seitoni ga arinya genke enkoria. Aso umana ere ni aruete. Inche ni gonde bune korera gocho mochio yo tario moko. Omuarimu Danieli omuange. Inche namo manyete korue kerare ngo omuarimu. Nanso meti. Ataranyuoma seito igarenge buno mwalimu nindoche bunako nyuoma ekero ache nchie provision ni gochobu accountant nindoche bunako likwa na ende nindoche buna tomenyeta mese tie koroku gedurai engakio kotera korikwa gedurai kwa terete una wazee wanatoka gedurai Na watu walenge kukatika nere. Na wanyande isebiara. Eke nyengangu sivatu walenga amo.
lakini irende nyasaye nama igoyo nakora Samaria ikiagera umugano nja akekoru korubuna tu arenge sukuru ndo mwanafunzi boikabono tingokora tokagenda tokamenyamo eburotia yema neyenda umwana ere ni ogotambuka goja oteba igende nyagenge okogenda ari oteba ari bonyansiaga kaki igotimbwati omogano inyise konyo teba tinkonyokora nchenda tebi umwana one ere ni pore abachokoro bane bonsi nebichembe nebyonsi mbatebie mipango ya nyasaye ntori konyara gopango nyasaye bunati mogetio umwana mosomi nero bangete mbuya mono mungina kindly straight to the prayers. Asante sana watenyo uliara sana wazee tumetoka Githurai, Githurai. Thank you. Mama tuombe. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Namshukuru Mungu kwa ajili ya wakati kama huu. Ni wakati ulio mzuri kwa sababu ilifika wakati wa semeti yangu kupumzika. Na Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 116:15 kama uko na Biblia nisomee hiyo tu ndio tuombe. 116:15 Zaburi. Inadhamani machoni pa Bwana. Biblia inasema inadhamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. Haleluya. Bwana asifiwe. Wakati mwingine mauti yanakuja kwa ajili ya upendo wa Mungu. Huyu semeji yangu vile ninamjua ni mtu mwenye alikuwa mnyenyekevu, mtiifu, mpole. Ukiongea naye anakusauli na anakuelekeza kwenye kuzuri. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nashukuru Mungu amalika machenu wote besi kitabu kieke usinga abantu abachenu banyasai ekero bagukwa igero mogoko asale. Haleluya. Ni imanye tenga mokoyo neta abugate mangana mangeno ene kinyoleki. Inche imanye tenga mtu nakaro ogoserete mokoyo ne akamwira bobe. Bwana Yesu asifiwe. Inche no morandi ngora randinde no mora nyole na agende lakini tiganse asingi njuye chingaki. Baba katika china la Yesu Kristo. Na kushukuru na kuinua na kuabudu kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Unayetupenda umbali huu umetuleta pamoja na semeji yangu. Nakupa sifa na kutukuza kwa ajili ya wema wako Bwana. Kwa sababu Bwana umeona ni vizuri akapumzike, amemaliza kazi yake katika ulimwengu. Nasi tumeo tubaki hapa Bwana, tunahitaji tuweze kunyenyekea mbele zako. Ili Bwana unaporudi tuweze kwenda nyumbani tukiwa salama. Asante mwakosi kwa ajili ya familia yake, dada yangu Zarombe, pamoja na watoto wake wote, jamii nzima, na ikabidi mikononi mwako Bwana kaifunike na damu ya Yesu Kristo. Wewe ni Mungu unaelea na kutunza mahali popote walipo Bwana Yesu, ukawalena kwa waonekanie katika jina la Yesu Kristo. Naja kinyume na nguvu zote za giza ambayo sitakai inuka kinyume nao. Na sikataa na kuziharibu na kuzipinga na kuharakisha kusimo katika jina la Yesu Kristo. Asante mwokozi kwa ajili ya wakati huu. Sherehe yake Bwana nahitaji iweze kuendelea vizuri na Bwana harusi yake kaise salama salimeni. Uinuliwe na ubarikiwe kwa maana hakuna mwingine kama wewe Bwana. Ni katika jina safi la Yesu Kristo aliye Bwana tunaomba na kushukuru. Amen. Thank you so much in-laws. Biamano mama sama sabama ya. God bless you. Thank you. My brother Evans.
Mbia mono, asante sana MC mwenzangu kwa kunipa nafasi hii. Naomba nitambue uwepo wa pastor wetu, Pastor James Kungwaina. Ni mchungaji wa mtaa huu wa Nyansongo District. Naomba ujisikie nyumbani. Na pia naomba nitambue mchungaji Bichanga. Karibu sana na wachungaji wote wale ambao mweza kuwasili mko katikati na wazee wa makanisa wale ambao wote mko miongoni mwetu. Naomba niwakaribisha kwa njia ya kipekee. Mbia mono. Kila siku tunajiuliza, lini mwisho wa haya, shida zinaongezeka. Watu wanaomboleza, hawana furaha. Kila siku tunajiuliza, lini mwisho wa haya, shida zinaongezeka. Watu wanaomboleza, Bwana wetu, tupe nguvu, tuyavumilie. Haya majaribu yakija, tusikate tamaa. Imani na tumaini, wekeni kwa Bwana. Yeye ana uwezo wa kuyashinda yote. Tusikate tamaa. Imani na tumaini, wekeni kwa Bwana. Yeye ana uwezo wa kuyashinda yote. Yote ulimwengu haya na utulivu, mauaji yamezidi. Mayatima na wajane wanaongezeka. Bwana wetu, tupe nguvu, tuyavumilie. Haya majaribu yakija, tusikate tamaa. Tusikate tamaa. Imani na tumaini, wekeni kwa Bwana. Yeye ana uwezo wa kuyashinda yote. Tusimwache yeye. Ufunguo wa mauti umikononi mwake. Anajua Mungu shida zetu, anatupigania. Kamwe tusimwache yeye. Ufunguo wa mauti umikononi mwake. Haya
majaribu ya kija, tusikate tamaa. Imani na tumaini, wekeni kwa Bwana. Yeye ana uwezo wa kuyashinda yote. Bwana wetu tupe nguvu, tuyavumilie. Haya majaribu ya kija, tusikate tamaa. Imani na tumaini, wekeni kwa Bwana. Yeye ana uwezo wa kuyashinda yote. Bwana wetu tupe nguvu, tuyavumilie. Haya majaribu ya kija, tusikate tamaa. Haleluya. Tusema amina kwa sauti. Haleluya. Basi kwa sababu kwaya ya Itibo Central imefika, nilikuwa naomba ya kwamba ego na lego saba Pastor Vichanga, kindly come say a word before they sing, so that kerewa akorire pamanyago crown no gotera. I've only taken a permission, my brothers, to say pole and pole and take heart that your father has slept. Mungu naweze kusimama pamoja nanyi. Losing a father is not his. And let nobody tell you that there is a substitute that you can get your father anywhere. Mourn your father, but I'm up again that you have grown, you also fathers. May the Spirit of the Lord console you. Let me make this statement. I say again, ka. Umoga kwa Daniel. Na nyoli re nyoli mbali bago teba somete sukuru ngia. Ekoro kumaranda. Umoga kwa. This is a giant praying. Wali moko genda maranda. Asoko iguwa bagere wonsipa somete. Bali oba ongone netu wakire kanturi. Sukuru kie. Maranda. So if we have one of us osomete maranda agemago teba somone ago somokutro juba kanaro ne na basongo mbaruweta ramune somerenge agemago teba somone yani no eno musongo gotoka samatanga. What a blessing. May God bless you and take care of you. And the only thing that I can say, what makes you to stand for the rest of your time, be in the house of the Lord. Muwe katika nyumba ya Bwana ili Bwana aweze kuwashikilia. Inkyo ine netu watia enetu kwa kiasa leka. Ate wana kuwa nege songo. Omo chando noli ya wana wako selye virecha. Ngokura mwile kanda akuto selye virecha. Wigende abuye kanava ando wanda selye tarea Yesu. May God take care of you. God stand with you. I'm sorry that I'm leaving mapema. Mungu aweze kusimama nanyi. Bosire ambao umetoka Nairobi. Hapa ndiyo nyumbani. Naomba kwamba Mungu wabariki. Madam. God bless you. This is home. We wish you God's blessings. Otherwise, to chandika, chief nuale next naye, undetako kuchanda sobo gimobo. Nganchiren sabe, so that I rush for another funeral if you don't mind. Our Father, our God, we thank you so much for the life of your servant, Mr. Daniel. There's been an anchor to the family and to the rest of us. And Lord, we thank you for the time that you gave him to be with us. Amepumzika, tunaomba kwamba Bwana uweze kusimama pamoja na familia. Na zaidi ya yote, mbuyamana singencho, okobo kigunkoro, asibalibago itaveti. Bwana tuwagwetikiri ngogo, semelioku, kusimige kasa abanaba. Kero kwenye uvuro tuwa otomera na mosombo. Tutalia so kwege na okutwensi, tuwasabira as Kristo yoroma wali yaiti. Amen. Thank you. Thank you, Pastor Vichanga. Tupe oda, lengine atujaona na ki.
wote tutegemee Yesu, mshindi wa vita vyote. Kuna vita kali kati ya nuru na giza, mengi tumeyaona, mengine hatujaona, lakini acha jamani tuwe macho, tutegemee Yesu, mshindi wa vita vyote. Tutegemee Yesu, mshindi wa vita vyote. Ananilinda kwenye mawimbi makali, ananiongoza mchana, kificho chake kimenisi, akiniwinda hatanipata, na kificho chini ya mbawa zake huko ndiko kuna amani. Ananilinda kwenye mawimbi makali, ananiongoza mchana, kificho chake kimenisi, akiniwinda hatanipata, na kificho chini ya mbawa zake huko ndiko kuna amani.